ukaguzi uliofanywa na wakaguzi kutoka COASCO. Akiongea na wanachama wa ushirika huu katika kikao cha bajeti, mkaguzi Vedasto Karokola amesema chama hicho mara hii kimepata hati yenye mashaka kufuatia kupungua kwa mapato yanayotokana na uzalishaji katika shamba hilo. Akiongea na wanachama huo hao, amewataka kwamba wasio na mashaka kutokana na hali hiyo. Nimesikiliza lakini nisijaelewa vizuri pale, kwamba nimesikia kuna ile milioni 500 TANESCO ipo huko, lakini katika kwemu imejumuika na katika matumizi kama sosi. Lakini nachojiuliza ni kwamba ile pesa wakati imeingizwa, sisi tunatoa taarifa tayari ishafanyiwa matumizi kabla kuletwa kwetu kutolea bidhaa vitu, kwa sababu kikatiba wao kutumia milioni 500 wanaweza kuyamulia. Zidi hapo lazima rudi kwenye mkutano wa kuomba ridhaa kwa wanachama, lakini hilo hatukupata ridhaa ya kuambiwa kwamba tumeipata pesa, lakini tunaomba tutumie, lakini ikaamuliwa kutumia bila kutupa taarifa. Viambatanisho vilivyokuwa vinaidhinisha hizo hela za TANESCO kwamba vikao viliidhinisha hayo matumizi na kutolewa taarifa ya mapokezi ya hizo fedha. Utakuwa uliombe tukio na umetutolea taarifa, yaani ukuwa na haja ya kuyasifa kwa taarifa ama taarifa. Tulitegemea wewe uliona hizo compliance gezo ambavyo vilikuwa vinaeleza jinsi ya kupokea na idhini ya matumizi ya hizo pesa. Ya kwanza. Hoja ya pili, nilikuna hapo umeonyesha wadai wengine. Umezungumza kwa ujumla wake au wadai wengine ni wakina nani? Moja. Lakini la pili, nitaka kujua fedha za wakulima ambao walilipia mashamba na hawakupata mashamba walikuwa kiasi gani, ambao hawakupata mashamba na hela zao zimekuwa deposited ambao ni deni. Kwanza napata wasiwasi, labda niwe mwazi tu, napata wasiwasi mkubwa mno kwa sababu mali zinazotajwa hapa, yaani kwanza wanachama hii ushirika huu, kuna kitu kinaitwa hisa. Mimi nilitarajia kwamba chama kuu kinaangalia watu baada ya muda, kila baada ya mwaka watu wanapata gawio fulani, labda hisa bana, kwa maana faida. Sasa wewe ni mkaguzi, umekuwa umekagua several times, na sidhani kama kuna mwaka ambao hata hiki chama tumesha kupata gawio lolote, kwa maana kwa wanachama, yaani ni chama, mimi nasema ni chama mfu. Kwa maana mali zinazozungumzwa hapa kwenye chama ni mali za kudumu, yaani kwamba hakuna faida inayotengenezwa kwenye hiki chama. Sasa nyinyi mnatuambia nini nyinyi COASCO? Tumesoma maandishi ya mkaguzi na kwa kweli amejieleza vizuri sana, lakini nashangaa mwisho analembalemba. Huku mwisho amelembalemba. Kwa mfano nichukulie sehemu moja, sijui ni ukurasa wa tano pale anaposema, wakati wa ukaguzi wetu tumebaini chama kuendesha shughuli zake bila kuwa na sera ya manunuzi ya mali za chama. Hivyo manunuzi yaliyofanyika kama vile manunuzi ya vipuri vya trekta, manunuzi ya viroba, manunuzi ya vifaa vya ukarabati, manunuzi ya mali za chama, baadhi yake hayakuwa yakifuata utaratibu bora wa manunuzi. Kwa majina naitwa Yei Vedasto Karokora, ni mkaguzi kutokea Dar es Salaam COASCO. Naomba niwasilishe taarifa ya ukaguzi kwa mwaka ulioishia tarehe 30 mwezi wa 9 2023. Milioni 500, naomba niweke kufafanua vizuri. Hii ripoti ilishasomwa mwaka ule wa nyuma na mkatolea maamuzi. Mimi nilichokifanya hapa sinawasomea, yaani kwa nataka nilinganishe mwaka wa saizi na mwaka wa nyuma, tumepanda au tumeshuka. Sasa hapa kwa kuwa tulikuwa tumeshuka, nikataka nitoe ile, kwa sababu lazima ningeulizwa mbona imeshuka kwa kiasi kikubwa.
kuwa mimi ndio nikazungumza kwamba kule mambo nyuma yake yaliongezeka kwa sababu tulipata ile fedha ambayo tukutarajia kuipokea kwa wakati mmoja, ambayo hiyo inatokea mara moja tu. Kwa hiyo ilipotokea hiyo ndio maana mapato yakaongezeka kwa mwaka huu kwa 30 Septemba 2023 haikuwepo, ndio maana imeshuka. Ili gawio litolewe lazima uwe umepata nini, umefanya vizuri, umepata faida. Na wanaokuwa ni mkutano mkuu kama leo wanatoa pendekezo ambapo kabla ya wajagawana wanaenda kwa soshirika ambayo baadaye naye ataenda kwa mradi sidi aweze kuwaruhusu uweze kupata nini, hilo gawio. Kwa mfano kwa mwaka huu kwenye hii taarifa isiyoonekana yaani hatuwezi kupata gawio, lakini kwa msimu wa nyuma mlitakiwa, kama kweli mko mnataka kuomba, mlitakiwa mkubaliane kwenye mkutano, yaani mkubaliane kama tunaomba tugawane kiasi fulani, hayo maombi yaende kwa soshirika na wenyewe yapewe kwa mradi sidi awaruhusu. Nadhani hawajachelewa mapato bilioni 1,719,576. Matumizi bilioni 1,777,079,940. Tunapitisha bajeti hii. Wangapi wanakubali? Hayo ndiyo yaliyojiri katika kikao cha bajeti cha chama cha ushirika wa wakulima wa umwagiliaji Ruvu cha Udu Limited, Benikomba, Pwani.